Watu wangu mara nyingine ni mshaba Marekani, na leo nataka tuongee topic ambayo imekuwa ikinisumbua sana, inaitwa the spinsters advice ama spinsters effect. Na hii ni ile inaongea kuhusu spinsters, ni mnajua sio spin wale DJ, naongea kuhusu spinster ni wale wanawake wana maybe waliolewa wakadivorce ama wataki wanaume. Hao ndio wamekuwa kicorrupt the mind ya wale wanawake wameolewa. Na nataka tu tackle this topic pole. The first thing, nataka wanaume kwanza, the first thing kwa hii topic, nataka uende uchukue simu ya bibi yako. Tafadhali ende uchukue simu ya bibi yako, na tafadhali please ukichukua simu ya bibi yako usigo through messages. Tafadhali don't go through messages. Unajua kuna vifo zingine za kujitafutia. The moment una decide kwenda through messages za spouse wako, hiyo ni kifo ya kujitafutia. Tafadhali msijitafutie heart attack. Mimi nataka ukigo through hapo, if you really love your life, tafadhali usigo through messages. Juu unaweza patwa na heart attack. Kenya nataka kwenda niangalie. Uangalie zile contacts. Bibi hawezi kataa uone contact zenye ziko kwa simu yake. Kwa nini, nini anaficha? Wewe uangalie ni namba gani iko on speed dial. Ukifind out ile namba iko on speed dial kama ni 911, ujue maji yako imeiko jikoni, maji yako imekuwa ikiboil. Ni kama kuku inategea kutolewa manyoya. Sasa hizo ishadanganywa, imewekewa ile mtama. Si mnajua ile mtama ya kufurahisha kuku? So wewe ujue, wewe ni kama hiyo kuku imewekewa mtama, inafurahishwa ndio ifurahie, kube maji yake ina boil iko jikoni. So ukumbuke ile siku uliacha masocks zimekaa hapo chini zimetapakaa, umekuwa ukihesabiwa na bibi yako, ukaacha masocks zimejaa kwa bedroom, kupeleka kwa laundry. Ile kitu ingine ni ati ukakataa kumpea pesa za nywele, na alafu za zile alienda kwa mifuko za nini za trouser yako akifanya laundry, akapata ulisaidia mama yako pesa na money gram, na ulimsaidia exactly the same amount alikuwa anakuitisha kwa aende akatengenezwa ni 300, ulisaidia mamako 300, na sio long ago the same day alikuitisha pesa ya nywele asubuhi, jioni wewe ulienda ukasaidia mama yako, alafu ukasahau hiyo receipt ya money gram kwa mfuko yako. Ujue umekuwa ukihesabiwa. Ile kitu ingine, kama ulikuja nyumbani, unajua niliwaambia 11th hour ni ya wamama. So wanaume mnafaa, kama ni America, unafaa kuwa nyumbani by 10 o'clock. The moment ulikuja 10:05 ama 10:01, ujue amekuwa kikuhesabia. Kuna mahali anaweka kwa calendar hivi, anakuhesabia tu mistake. Juu ile siku kutaumana, kuna very enough evidence ile kukuja. Ile unakuja late nyumbani, ile kitu ingine ujue, kuna aga imekuwa iki built in aga. So ana correct all those small mistakes, na kuna aga imekuwa iki bend. So the reason nasema hizi ni kwa sababu wanawake wenye wanakuja huko America, they wamekuwa wakipatiwa advice na unajua mwanamke akikuja America na kuaga very humble, maybe ako ina marriage, anakuja na bwana yake, anataka kusukuma marriage yake very easily, akuja huku akuwe successful, akuwe na manyumba mzuri. But akianza kuenda kanisa, anaenda nursing home, anapatanaga na spinsters. Na spinsters ni wanawake wale wa Kenya walikuja kitabu sana, wamekaa miaka hii mingi huku, wanajifanyaga audio magavana wa America, wanajua everything about family roles and everything and all that. Sio vibaya kwa Kierere kujua most of the things, but kuna venye they are twisting these family roles ku influence na ku poison na kuweka toxins kwa wanawake wenye wanakuja huku, wanawaambia advice, wanaweka mashetani inside na inside, wanaweka mavitu migi hadi zinaharibu marriages. So hao ndio wana advice gi hao wanawake wetu. Na mnajua kitu kwanza ni ati huku watu wakiona shida za marriage wanaedaga physiotherapist ama marriage therapist, au wengine wanaitwa mythologist,
Sijui venye munaitaga watu advice kuhusu marriages, ni marriage yodora, or whatever munawaitaga. So, watu huku wanaedaga kwa watu. Lakini wanawake wa Kenya wakikuja huku, kuna watu wanawapeaga advice wanaitagua spinsters. Audio, very, very toxic, wanawabiaga very, very many things. Na tutago through a few of the things wamekua kiabia wanawake wenye wamekuja Kenya na wameharibu doa za wanawake wengi sana. Kuna wanawake wengi mulikuja na tudoa buku bukeni wenye mulikuwa ilavu mkiwa Kenya ukakuja na mbwana yako. You are so ilavu ulikuona mulispect and all that marriage ilikuwa inawangu. But the moment ulikuja Amerika ukapatana na huyo mama moja. Ili take on ilikuwa retreat ya wanawake ama kwenda kadisa ama kwenda meeting. Mukapatana huko akakuweka mavitu migi ukapewa very very bad advice. Pinsas advice. Na wewe ni mtu mzima ukakubali advice ya mtu opinion ya mtu mwingine influence marriage yako ukaiharibu. So, the first thing wanaabiaga wanawake ni ati huku ni America upikiagi mwanaume. Sio sasa utakushinda kwa jiko unapikia mwanaume unampikia nini? Unaweza mwambie ingie kwa jiko ajimicrowave ama fridge iko hapo eh? Unamwambia wewe ubebagi shopping, ubebagi chakula, ubebagi nyama na handbag ukienda kazini, unaachaga zote kwa fridge. So kaa uko na jana anaweza ingia huko na hata wanaweza ingia huko na jimicrowave chakula. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Sio lazima upikie mwanamume huko ni America, wanaume ujipikia. Hiyo ndio advice ya kwanza ile. Ile spita wanapea wanawake. Ile kitu ingine ni ati unaweza enda shule ukue nurse na utengeneze pesa mingi na utahitaji mwanaume, because mwanaume maybe kama una make pesa mingi, why do you need a man? Unahitaji mwanaume kwa nini? Unaweza make pesa mingi, you run your own things na run your own life, so you don't need a man. Kenye unahitaji tu ni kuenda shule na usome nursing upate kazi, alafu unapata pesa mingi kuliko mwanaume wako, then unaweza mwambia yeye hajasoma, wewe udiringi na watu hajasoma. Wewe udirigi na wanaume shode shode hivi. So unaweza enda nursing home. Hiyo ndio the second advice. Ile ingine ni ati the very very important number contact inafaa kuonia speed dial ni 911. Yo mwanaume wako azikuletee nyokojoko hapa, akikuzubu unaweza pigia 911. Hata unaweza wadaganya, unaweza wabia amekupiga. Unaweza mwambia maybe amekuwa akikusubua na anakupiga vitu kama hizo. Unaweza make up many many things. Juu spinsters wakikuwa advice hivi wanakuwaga wanajua family law venye unaweza manipulate, na tunajua huku kila mtu anajua sheria ya America ina favor wanawake. So the moment umepigia 911, na niliwaambia ukipigia 911 na umeolewa, mujue mwanaume anawekagwa kando, anaambiwa aondoke aende akakae kwingine, wajali kama hakuna ana presi ya kulala, we anaambiwa aondokea bibi na ni nyumba yake. So hiyo ndio kitu kingine, speed dial wanamwambiaga, that's the first number spinsters wanaambiaga wanawake wa Kenya waweke kwa phone call zao. Ndio anything ki happen wanaweza piga 911. Na by the way, mwanaume wake akikukusubua unaweza mrudisha Kenya. Unaweza mrudisha Kenya, unaweza claim amekupiga na akiwekwa kwa jela, unaweza wapigia jela the day na ako karibu kuwa released, na uwadanganye waambie oh aliniambia akirudi ataniua. Na unajua hiyo, wakishajua hivyo ati akitoka jela alisema atakuua huyo mwanaume, hakuna mahali anakaa America, atatoka jela amekuwa the next flight to JKIA, huko ndio atajipata. So hiyo ndio kitu kingine. So unaweza msend back akikusubua, ndio spinster wanaambia wanawake. Ile kitu kingine ni ati unaweza tumia pesa sini zako zenye unataka, unapata pesa za nursing, pesa zako kama we ni mwanamke unatengeneza pesa, pesa zako ni zako, pesa za mwanaume ni zenyu nyinyi wawili. So but kama ni yako mwanaume afai kufikia pesa yako, unaweza chukua pesa yako uende mall ushop yote, na the end of the month bills zote we expect mwanaume alipe, juu umepewa advice na spinster, pesa zako ni zako, so unaweza zitumia venye utafanya, na mwanaume asikusubue si uko na pesa. Unaweza lea watoto peke yako ni nini, usiletewe na mwanaume hapa, you don't need a man huku ni America. So wanaendelea kuwapi, ile kitu kingine ni ati unaweza
kuja home late, very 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 late at night. Unaweza enda night club, girls night out. Usiko na freedom, unatengeneza pesa. Mwanaume asikufugie huku, kwani anadhani huku ni Kenya? Naweza usifugiwa hapa, amezoea kukufugia Kenya. Huku ni America, fai kukufugia. Unafaa uende night club na unakuja very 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 late in the morning. So that role ya mwanaume, mwanaume anafaa kuwa nyumba 10, but wewe haufai kukulimitile time unafaa kukuja. Wewe ni very very strong independent woman, unafaa kukuja saa zile unataka. You don't owe him anything. Usi unategeneza pesa zako na akikataa kukupea gari, you can buy your own car na ujidrive kwenye unataka. Ile advice gine, unaweza disrespect tu mwanaume, kwani yako na nini? Si una make pesa mingi kukuliko. Ume upgrade, unanunua kina Michael Kors, sijui Versace, sijui unavaa mshaba Marekani, sijui hizo guo, hizo very very brand clothing unaziva. So unaweza mudisrespect. Hakuna kitu, hakuna ana class, hajasoma, wewe umesoma, umegraduate, hajagraduate, so unaweza mudisrespect venye unataka, si uko na pesa. Ile advice gine ni nanoada unaona. Hizo advice mwanaume akia, mwanamke akiebu advice ka hizo, ndio unaona marriage zinakataa kuwag. Ndio mwanaume mwanamke wa Kenya anakuja huko na pro very very evils, anaambiwa oh, ufai kuishi tu nyumba hivi, ufai kuishi kwa apartment, anafaa kununua nyumba. Wewe ndio unafaa ku dictate kwenye mnafaa kuishi nyumba kubwa. Wewe ndio unafaa ku control finances. Wewe ndio unafaa ku make sure mwanaume mama yako akuje huku. By the way, wanaambia mpaka wanawake, mama yako unaweza mleta huku, lakini mama ya bwana wacha akae Kenya, afai kukuja huku. Mama yako ako Kenya ama family yako ndio more important kuliko ya familia mwanaume, because hata kwanza wana backup na mwabisi. Hata Bible inasema mwanaume akioa anaacha familia yake anakuja kwa bibi. So mwanaume akioa anaacha familia yake anakuja kwa bibi. So bibi, familia ya bibi ndio more important. Mama ya bibi ni important kuliko mama ya bwana. Na hizo advice they are very very toxic na zimeharibu very very many marriages, na mnafanya, you are making it very difficult kwa wale wanawake wanataka kuja huku, we have their marriages. Kama mwanamke alizoea amereiziwa ku respect bwana yake ama kumpatia that position in the house, kumpatia respect hata kama ana pesa kumliko, hata kama mwanaume ameke pesa mingi kumuliko, acha mwanamke akaa hivyo. But the spinsters, na ninawaambia nyinyi ma spinsters, mnajua mumejaa Seattle, mumejaa Kansas City, kwanza Dallas mumejaa hivyo, na mumeharibu marriages mingi. Ni kwa nini mnaharibu marriages za watu wengine? Kuwapatia wanawake the wrong advice. Hizo retreat za wanawake mnaedaga, kube mamwedi ku discuss very very good things, mnaenda ku discuss mabwana za wenyewe, munaenda kufanya familia za wenyewe ziachane. It is very very annoying mukibreak hizo covenant ya marriage. Nothing make mekasirika, staki kuogea watu wangu na wapenda, mimi ni mshaba Marekani, mimi nimeenda mekasirika hizo spinsters zenyu, then you know come with my advice zenyu.